Gachagwa na mimi nani amesoma? Ukiniweka na Gachagwa katika room moja, who is illiterate? This semi-illiterate man has the audacity of telling Kenyans that Raila Amolo Odinga and his team are embarrassing him by walking with me, kutembea na mimi. While huyo mtu anajua ya kwamba katika hiyo bunge, katika Kenya Kwanza, I represent Sudi, I represent Sajmina Chege, I represent Dr. Sangok, I represent huyo waziri wa kilimo na kesi zingine. Huyo siwezi. Kwa hivyo ningependa kuambia Gachagwa that the man is very illiterate or semi-illiterate because he does not understand the constitution. Constitution ya Kenya inasema ya kwamba, constitution ya kwanza ya Kenya inasema ya kwamba kila mtu wako na huru ya kutembea kila mahali Kenya hii. Na mheshimiwa Wairi amesema ya kwamba ni wiki ijayo ataniita kwenda Mlima Kenya na nitamuuliza baba kama atakubali. I'm going to go to Mount Kenya unless Gachagua wants to expose his idiocy.